Usiangalie kamera, usiangalie kamera. Ifanye kama hivyo unalazimisha, lazimisha hapo. Action. Action. Ngoja kwanza. Hebu sikilizeni. Wale binadamu hawana makosa yoyote. Hivyo basi, napaswa tuwaache ili waweze kuendelea na maisha yao. Endea chuchuma hapo, chuchuma, chuchuma. Gusa kwa maji, gusa maji, gusa maji, gusa maji. Naonawa, naonawa kidogo. Sikilizeni niwaambie. Twende, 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 twende. Wale vijana waliingia katika msitu. Action. Nitalibia pofi. Nilikuwa nimepanga yani. Na simu, tuwe out yani, kuna simu twende.